maandamano isiwe ina target viongozi ambao wametauriwa kutoka Meru. Saire tunasikia maandamano inasema lazima rais yavute kiendeke kasi, avute kome kasi na avute midhika renturi kasi, tunaona kama Meru, jamii ya Meru tunaonewa. Tunaomba wananjesi hata na wao wakanyange buriki kidogo hapo. Kiendeke ni mtoto ya Meru, kome ni mtoto ya Meru, na renturi ni mtoto ya Meru. Kama tuna adhibu wale wamepewa kasi na serikali ya William Samoei Ruto na ndipite wake Gachagua, tuadhibu wote wale wamechaguliwa Kenya mzima. Maana ile makosa imepatikana na ile wananjezi tumeona na ile mmefanya tuone, haijaletwa na Kindiki, haijaletwa na Koome, haijaletwa na Mithika Linturi. Hii ni mambo ya serikali yote, na tuwezi tukaonea mtu mmoja. Kindiki alipewa hiyo kiti asimamie sauri ya Wameru. Ni kura za Wameru imfanya apewe hiyo kiti. Koome pia alipewa sauri ya kura ya Wameru. Linturi alipewa sauri ya kura ya Wameru. Kwa hivyo tusionee mtu, tusionee jamii, na isionekane kama sisi tunatetea tukiwa tribal. Hapana, lakini kama ni makosa ya serikali, imefanywa na serikali ya Kenya yote, si Kindiki wala si Mithika wala si Koome.